Ebana, big up sana kwa shikaji zangu wote ambao wanafuatilia chimbo la hip hop. Mimi naitwa Lotan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flavor, gwiji la hip hop Tanzania. Tumepoa mzee, tupo zetu chimbo. Alafu leo niko na mwanangu ambaye ana historia ya kitofauti kabisa. Tangu taifa letu limeumbwa pale BSS, Bongo Star Search, anaitwa Yuzo Mwamba, ndiyo kijana pekee ambaye anaifanya mziki wa kufoka kwa maana hip hop rap, ambaye amewahi kubeba taji lile kwamba wewe tayari wanangu tunarudi nalo mtaani. Ushanielewa eh? Anatokea Dodoma kule kwa Nyamwezi, maeneo ambayo hizi kuchana chana kuimba kitambo sana kina Ngwe wanafanya. Marapa wao tunawaita versatile, wanabadilisha badilika tu, hawaeleweki wapo upande gani. Leo nimetulia naye na amekuja kwenye midundo na mistari ya chimbo la hip hop. Mwanangu amekuja kufanya yake hapa ndani. Sasa tulia, sikilizia. Mimi namkabidhi mike yake, alafu nakwenda kuongeza sauti. Nikirudi nakamata mike ya dhahabu ya chimbo la hip hop kwa ajili ya kumhype mwanangu, sio? Eh bana Yuzo. Hii hapa. Nyingi sana. Ishu vipi kwanza? Wewe uhakika? Uhakika. Mimi sina mashaka na wewe kabisa. Na leo kwenye midundo na mistari, Yuzo huyu hapa amekuja kufanya yake. Na kuomba ruksa mwana chimbo niongeze sauti hapa ya biti. You ready to know? Inasikika. Sem ni moja town, duka la bei kitonga. Anaingia huyo mrembo kwenda kunua viwalo. So shape tu atakaliwa alikuwa nalo. So nikazima fegi na kwanza kuwasha shobo. Mambo kakajibu poa, naitwa Nifa. Naitwa Yuzo, ni shabiki yako Insta, na kufuatilia kila ukiposti picha. Hivi unaishi Masaki ama ni hapo Sinza? Naishi Mbezi Beach uko juu kwa Makole. Kama umenipenda cha kwanza nakupa pole. Kama umenipenda cha kwanza nakupa pole. Sawa umekwepa kibao alafu kakalia ki. Nikamuelewa baada kutazama juu. Nikakuta njemba limejichola tatu. Linapima majinsi linalipa dola tu. Alafu sasa kifua kama kifua kikuu. Likasema baby huyo naye tupo naye. Ama shoga yako mna kikao baadaye. Sema ni mzuri kavipi tu bang naye. Na mwanangu yuko single embu akabengi naye. Bekitonga ndo akasema huyo ni kijana wangu. Mala chachi anaziuzaga nguo zangu. Labda alijua demu wako mke wangu. Naomba umsamehe usimchezeshe lafu. Dogo ningekubeba ili katiane ndizi. Sema shukuru Mungu huyu mwamba ni mchizi. Sema na kuonyaga na za time sikatai. Ndo tajua kwa nini kengele inagongwa na izai. Oya. Chupu, chupu. Chupu. Ilikuwaga weekend, nimechili home naenda Segerea. Mana kuna ilo jimama lina nimendea. Nikalicheki kwenye phone kalitaregea. Likaanza kuongea, likenyanganyia mambo. Niko home, uko home, wapana niko Masaki. Niko Segerea, kuna pande ziko safi. Alafu niko mwenyewe, njoo tuimalize laki. Natamani kuja sema niko na mafrendi. Nakabaki mwenyewe na kumuacha siwezi. Labda tuje wote kama sitaua bendi. Sema kanizidi uzuri kwa hiyo wivu. Amekuzidi shepo makalio, nambie nifanye help. Nimwite mwanangu aje nifanyie help. Amenizidi vyote sema poa yetu yetu. Sema Yuzo ana ukimwi chunga usipite peko magache. Pita bata Segerea, kuna manzi za Masaki zije kutulea. Sulisema vitoto vya 2000 vinakumendea. Njoo hapa nikukabidhi toto. Mimi chawa wako mwanangu sina papala. Nakuja hapo chapu sema natokea Mbagala. Usije kwa wakushi mwisho tukagalagala. Oyo usifosi kujamba kati unajua ujala. Chapu. Yes, chapu. Chapu tunakiamsha chap. Chapu. Yes sir. Chapu. Mke wangu, nomba kae tu yamalize. Unakwenda wapi zipombe zisikutishe? Si ulisema palapanda ndio tutenganishe sasa. Mbona boda boda inataka ikukimbize? Mimi nakupenda mpaka napata kichaa. Kuna muda natamani pengine ningekuzaa.
Napiga goti na imani sita kushindwa, nikikosa nguvu za kiume natumia nguvu za giza. Kabla kifo cha mende jua kuna mbuzi kagoma, utamu kuchumvini na kombo usiende Kigoma. Mimeo nikitoka usichiani nguo, nikirudi kama umeme kikisha unasema uo chiu chiu chapu. Yes sir, chapu si ndio? Chapu chapu bana, bidi nikubadilishie dundo basi. Ili hii beat nimechagua mimi kwa ajili ya Yuzo Mwamba, mimi nimechagua kwa ajili yake. Twenzetu mwanangu, twenzetu. At least tuwa umeshi na wazazi, si tumeshi na bibi, weekend ndo tunenda kwa shangazi. At least tuwa umeshi na wazazi, si tumeshi na bibi, weekend kwa shangazi. Mungu ndo alotuepushia marazi, au mgongo la mboto, ila choto na kifuata Msimbazi. Niko mimi, yuko blaza, yuko sister, nyumbani kwetu maisha yenyewe ni aliza. Mchana tunanyonga watu, usiku tunanyonga liza, mademu anataka mpaka wanapoteza. Mependa shobo na kiheleheri juo, hizo ofa za vunja base ingetuvunja miguu. Kufuata ya watu na imani tusingeweza, kumogopa mwenye kiti kati nyoka ndo anameza. Nishakubali sana ila bongo ndo hapana, cheki mke wa mchungaji tatu mpaka kwenye paja. Simoni wa kumwamini kote na iona zuluma, pesa imeshindwa kuchenji hadi lafuzi ya msukuma. What's up? Kwani unakwama wapi? Acha mambo ya kiwaki. Unajita Mnyamwezi, tueleze unachamba wapi? Kujuana si hatutaki, kushikana mashati, iwe kwenye misiba rambi rambi ya upati. Simkiba leo mwisho wake ndo matusi, sasa mfungi ndo ila mtaumwa kiarusi. Na kwenye mapenzi nachoamini miki bonde, six pack bila gari, haya ni mabonde. Na nyi wadada legezeni tatu bonge, ujue kalio bila sura bwana, uwe ni uvimbe. Tuwashe moto ama tusiwashe? Tuwashe moto ama tusiwashe? Tuwashe moto ama tusiwashe? Unaweka mikono juu afu unasema washa moto. Tuwashe moto ama tusiwashe? Sikiza hii. Yes sir. Yeah. Baby umenipa chance eh, kwako ni toboyo, ukasema hata line ndogo wanasajili ya kidole. Nilipokuona nilimshukuru Mungu, maana kakupa kifua na bado amekupa nundu. Sio mchoyo na haunipi kwa mafungu, kama mbu akizidi mpaka chini ya uvungu. Kufunga ndoa na wewe katika zama hizi, atakula kwa mama ntilie, ni kama anafanya uzinze. Lapia na energy, gupia na weredi, ukiniona focus ni te Kennedy the remedy. King of the MVP, pray chain number D, yoni jo babako blood 12 ni bidazani. Vunja bay sinza, shalobalo insta, mchovu kadam, ila mamitama faster. Naito Yuzo Mwamba, aka Buga, aka rapper mwenye aka kubwa. Shindwa BSS, soche lambo, soka yumba, na na keep lili japo wengi wanavunga. Nilichojua baada ya kupanda kila stage, uneza miliki bunduki afukatekwa na bamedi. Naisemia mitaa, wala siuzi sula, wauni tunogopa kula mpaka hela kula. Kinachonshangazaga mimi na kwa kienyeji, nshalala na mke wa mtu na bado nkamkuta bikra. Washe moto ama tusiwashe? Tuwashe moto ama tusiwashe? Tuwashe moto ama tusiwashe? Na moto bala ya mwisho, ya mwisho. Yeah. What's up? Inamaliza uchacha mtaani. It's over. It's done. It's all over. Sindio? Ndio. Ndio. Sikiza hii. Unawaza juu mwenzako anawaza chini. Yeah. Unampa moyo mwenzako anataka mwili. Yeah. Unahisi mtu kumbe mwenzako ni jini. Unampa kichwa cha juu anakukabidhi cha chini. Unajiuliza sasa mapenzi ni nini? Maana uliyempa mimba ndo amekupatia ukimwi. Umebadili kazi, amebadili dini. Ulijua anakupenda kumbe ndo yupo kazini. Kuto unashinda kwake, unafua, unaosha vyombo. Unadhania mapenzi mwenzako anasema shobo. Unavonengeneka kwa vizawadi na shobo. Kuto unashinda kwake kujikeshesha ni ovyo. Unatushangaza umekupuka balaa. Unavyotoa mimba utazania ulibakwa. Sasa moyo umeshazilisha mipaka, yani unataka mkaka, sema una tabia za kidada. Tuwashe moto ama tusiwashe? Tuwashe moto ama tusiwashe?
tuwashe moto ama tusiwashe. Tuwashe moto, atujonana mwezi, nikimuona shingoni ana love bite. Ili kuamini kuwa nampenda nimpe pesa basi. Amesha toa mimba yangu nusu atoe kizazi. Wakisha mwaga pesa mwenzangu anamwaga lazi. Ila mawazo ayeshi kichwani, hivi ilikuwaje miaka yote na mlala shetani? Aliyenambia nipende, aliyenambia ni nani? Ngenipeleka tapulini nkadeti na nyani. Namweka status anaona ila jibu lo. Napiga simu inatumika kumbe shani block. Ujue mapenzi uchizi mpaka inauma lo. Unauza figo unampa mtu mwisho anakublock. Niliyempenda kunipenda nilimwambiaga no. Aliyenipenda sikumpenda nikamwacha go. Mimi namwaza yeye anawaza kuwa star. Anavyo DM kina Jayala utasema underground. Nyumbani kwao kuna pesa wala atuli. Nishamwambia kuna magonjo wala fikiri. Nimezamwa kwenye dimbwi la mapenzi ambao hata majaliwa wa Mwanza kama wezi kuniokoa. Sema ndivyo nishamua na kuwa mandonga. Nikiachwa kaa nimeacha tu. Afu sijali wala nini. Listen, listen, this is special, special. Yani, zaidi ya mimi nilivyotegemea, sielewi niseme nini hapa ndani. Yuso Mwamba, mtu pekee ambaye anataji la BSS na ni rapper. Can you imagine? Alafu anakuja kwenye midundo na mistari, anafanya hiki ambacho amekifanya. Best performance kutoka kwake Ava. Sijawahi kumuona anafanya kitu kama hiki, ameni surprise. Surprise. Surprise! Naeka nukta hapo. Ushanielewa eh? Wambia na wanao pia kwamba tupo zetu Chimbo na Yuso Mwamba. Unachokuzungumza kumalizia kwa washikaji zako, unaweza kusema nao pia. Eh bwana, kwa wanangu wote ambao wanatazama Chimbo la Hip Hop. Eh bwana, muziki ukiacha pia ni burudani, muziki ni elimu. Muziki ni kila